ya oru. Uyo, mama, mzee, kuna wakati uyo kijana wako, hata kuambia, unampenda your daughter so much kwa sababu anapita mahesabu na huyo kijana atakuuliza. Sasa mimi sina shida kwa sababu unampenda huyu anapita mahesabu, kuleni hiyo mahesabu. Atakutukana siku moja. Na si kupenda kwake ni rejection. Ni kusikia ako mmemfikisha mwisho. Ni yaga akwila muli ya madhafu. Ninyue dinera. Bwana pewe sifa. Na ama unakuta ya kwamba hapo, ako, amesimama hapo, hapo kwa nyumba hivi. Amesimama hapo kwa nyumba na haogei na mtu. Na ameshika panga hivi ama silasha. Ameshika hivi. Namuliza nini? Spirit ya rejection inataka sasa kuua. Ndiyo hii inataka kuua. Ndiyo huo mulango umefungwa na kifo. Ndiyo hisho. Si tumefundishwa. Unaona sisi kwetu kwa kanisani kule tunasoma sisi. Bwana pewe sifa. Unaona sasa sisi kule tumesoma. Si tumefundishwa. Hata kama hatutaki mtu kanisani, hatutagazi ye. Hatu reject ye, tunamuacha anasoma tu. Hata akitaka kukalia hapa, tunaacha ye akalia hapa. Nakuambia. Kwa sababu utakipata. Na nyamaza tu. Noe ukame nyangahane kwa lagu wana goma. Nodi gemeta angava. Siwezi. Even when you are doing things in your family. Na maybe wengine hawana pesa. Fanya kitu kimoja. Kuwa unasema ni sisi wote tumefanya. Hata kama ni wewe peke yako umefanya. If you don't do that. Yeah. Itakuletea. Hallelujah. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Alafu unahakikisha ya kwamba Mungu akikubariki, Mungu akikufanikisha, unakubali kukaa katika ile level wa Mungu amekuweka. Ina avoid kuigiwa wewe kwako na spirit ya rejection. Umesikia vile nimesema? Nikiwaombea hapa Mungu awabariki, mkubali kukaa katika hiyo. Nikikuombea hapa Mungu akubariki, akubariki na fedha nyingi, afungue milango yako. Uweze una uwezo wa kununua mahali ujenge, una uwezo wa kutoka mahali unaishi uweke ukae nyumba nzuri uhame. Ukikaa kwa hapo na umebarikiwa, the whole wao mnakaa na wao, maana hamuko level moja, they will reject you na watakupiga vita. Ma no ginyamaga gweta mudhenyo mwe defo worshipa. Na kuambia the truth. Dibosa munaonanga kanisa mimi naombea watu equally. Barikiwa gari yako ikuje gari. Maana hapa kukiwa na watu, out of the watu wengi Mungu amenipatia kunifuata. Uwe tu ni watu kumi, Mungu amewabariki na utajiri na magari. Zile vita watakutana nayo hawajawahi. Spirit ya rejection lazima ingie. Bila yake hairo kulitawila taoneyo kile na gari. Yani ile spirit unasikia, zile vida unasikia hapo ujewai isikia. Lakini sasa, vili quarters yetu, Mungu ametupatia magari. Hata haujui ni ya nani na haujui ni nani yako na ina ni nani hana. Ama kanisa mzima. Mungu akifungua milango yako ya kuinuka, kubali kuenda mahali. Awezi Mungu, nikakuombea hapa Mungu amekufungulia mlango wa pesa na bado, unataka kuishi kwa watu, unataka kuishi kwa salamu. Jani waingirie kidogo. Unataka bado kuishi kwa salamu. Na Mungu anaweza akakuwezesha kujilipia nyumba ya rent ya 20,000 or 15,000 or whichever the amount. Lakini bado unataka kuishi mahali pale. Na ndo ni maraona okirehwa na gari. Na ndo ni maraona ni walehwa. Haya. Ni woka walehwa ni taxi, ni mali uga endo akiona murogi yoria. Akurehetwa ni gari yao. Normally they lazima wakureject. Watakureject. Watakureject. Kwa hivyo ni kusema namna gani, kila mtu akae kwa kiwango chake. Tukikuombea hapa uinuke, Bwana pewe sifa. Maana watakuwa nasema ya kwamba acha na yeye anaogeaga hivyo maana na nikotoleria tulidagia tika na uchu ni devil worshipa. Ni hivi te muno dugimenya no ni devil worshipa na ni maheni. Ni spirit ya rejection ndio iradi ya kukakulemwe. Na ni ugoikirio roho cio. Na roho cio waikirio we. Kiria kirumagirira ni gikuu.